Yuda alipokelewa lakini hata hivyo siyo kwa ajili ya kasoro za tabia. Alikuwa amehusianishwa ili kupitia mafundisho na mfano wake Kristo aweze kujifunza mambo yanayofanyiza tabia ya Mkristo. Kwa ajili hiyo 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 aweze kuongozwa kuona makosa yake, kutubu na kwa msaada wa neema ya Mungu aongoze roho yake, atakase roho yake kwa kutii ukweli. Yuda alipokelewa lakini hata hivyo siyo kwa ajili ya kasoro za tabia. Alikuwa amehusianishwa ili kupitia mafundisho na mfano wake Kristo aweze kujifunza mambo yanayofanyiza tabia ya Mkristo. Kwa ajili hiyo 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 aweze kuongozwa kuona makosa yake, kutubu na kwa msaada wa neema ya Mungu aongoze roho yake, atakase roho yake kwa kutii ukweli. Lakini Yuda hakutembea katika nuru ambayo kwa neema iliruhusiwa kumwangazia. Kwa kiasi hicho, kwa kuendekeza dhambi yake, alikaribisha majaribu ya shetani. Sifa mbaya ya tabia zake zikakazika, sifa mbaya ya tabia zake zikakazika. Kwa nguvu Yuda hakutembea katika nuru. Lakini Yuda hakutembea katika nuru ambayo kwa neema iliruhusiwa kumwangazia. Kwa kiasi hicho, kwa kuendekeza dhambi yake, alikaribisha majaribu ya shetani. Sifa mbaya ya tabia zake zikakazika, sifa mbaya ya tabia zake zikakazika. Kwa nguvu Yuda hakutembea katika nuru. Iskarioti ni uthibitisho ya kuwa mtu aweza kuwa kwenye kanisa lake, huduma yenye nguvu na mchungaji wa kweli. Lakini bado mtu huyo akakengeuka, kufanya urafiki na shetani kwa lengo la kumsaliti mchungaji na kanisa lake hilo, ili kuharibia kanisa jina kwa mafundisho potovu. Epukana nao. Huduma ili kuharibia kanisa jina kwa mafundisho ya uongo, epukana nao. Yuda Iskarioti ni uthibitisho ya kuwa mtu aweza kuwa kwenye kanisa lake, huduma yenye nguvu na mchungaji wa kweli. Lakini bado mtu huyo akakengeuka, kufanya urafiki na shetani kwa lengo la kumsaliti mchungaji na kanisa lake hilo, ili kuharibia kanisa jina kwa mafundisho potovu, epukana nao. Huduma ili kuharibia kanisa jina kwa mafundisho ya uongo, epukana nao. Lakini Yuda hakutembea katika nuru ambayo kwa neema iliruhusiwa kumwangazia. Kwa kiasi hicho, kwa kuendekeza dhambi yake, alikaribisha majaribu ya shetani. Sifa mbaya ya tabia zake zikakazika, sifa mbaya ya tabia zake zikakazika. Kwa nguvu Yuda hakutembea katika nuru. Lakini Yuda hakutembea katika nuru ambayo kwa neema iliruhusiwa kumwangazia. Kwa kiasi hicho, kwa kuendekeza dhambi yake, alikaribisha majaribu ya shetani. Sifa mbaya ya tabia zake zikakazika, sifa mbaya ya tabia zake zikakazika. Kwa nguvu Yuda hakutembea katika nuru. Lakini Yuda hakutembea katika nuru ambayo kwa neema iliruhusiwa kumwangazia. Kwa kiasi hicho, kwa kuendekeza dhambi yake, alikaribisha majaribu ya shetani. Sifa mbaya ya tabia zake zikakazika, sifa mbaya ya tabia zake zikakazika. Kwa nguvu Yuda hakutembea katika nuru. Lakini Yuda hakutembea katika nuru
katika nuru ambayo kwa neema iliruhusiwa kumwangazia. Kwa kiasi hicho kwa kuendekeza dhambi yake alikaribisha, alikaribisha majaribu ya shetani. Sifa mbaya ya tabia zake zikakazika, sifa mbaya ya tabia zake zikakazika. Kwa nguvu Yuda hakutembea katika nuru.